So mimi hata jieni I support you. Loud hii. Oh, jieni wamesema kusikia jeuri huko. Oh, usijaribu. Well, hello and welcome back to today's video. And today I think we need to remind our chief general commander why he's trending. Kuz anasema yeye ana trend na ajui ana trendia nini. Are you sure commander ujui unatrendia nini saa hii? Na trends, you na trendia nini? Sijui ni nini na sijui labda mlielezea na trendia nimefanya nini? Yeah. And if it's true that commander doesn't know why he's trending, here is the reason number one. Kwa kila akili ya mtu saa hii, song yenye ina ring kwa kichwa ni hii. And I want you guys to take a moment and listen to this. Kwa nini wewe unasubuka, madeni yako Yesu amekulipia, shuka zakayo chini ya mti. Moving on to reason number 2 yenye inafanya Gen Z wampende ni ukweli wake. Anasema vitu vile ziko. Kuna watu wanataka hata kuenda kwa church yake lakini ni kama ameogopa. Kwa maana mbona unaogopa? Wanataka tu kuja kuku visit. Hebu tusikie anasema nini. Basta. So mimi hata jieni I support you. Loud hii. Oh, jieni wamesema kusikia jeuri huko. Oh, usijaribu hii. We. Kuna moja aliniambia anataka kukuja nikamwambia, "We, wewe msikuje. Tandiletea jieni hapa waje wakuja buje viti zangu." Jieni walisema, "Mkae kwenye." Sijua na wasimu ya ina gani. Walisema mkae kwenye, mnapewa viti. Mnapewa viti kanisani kwa nini? Rajisima, sima bishop, sima pastor. Hafu tena ukiachana na hayo, wanasema yeye ni Gen Z. Kwa sababu kitoa ile miaka komanda alikuwa jela ama prison, hiyo ingine ikibaki anakuwa tu ni Gen Z. Sijui hiyo hesabu inafanywa aje lakini we just leave it at that. Alafu sasa kuna hii wimbo yenye imekuwa ikitumika sana ya kwa maandamano, originally ilikuwa ya commander. Sasa mkiwatch hii clip mtaisikia akimalizia, alifanya aka sneak peek ya hiyo song akacheka in a way kuonyesha kwamba anajua. Sababu shetani anaedaka tu sasa kaenda akasema hii kiwaja na ya mama yake. Sasa imetokezea GN. GN ni Mungu amelete inisaidie. GZ Hao ni Mungu amewatuma. Wapigie makofi. Yeah. Saizi mkinigusa tu jieni itakuwa hapa kesho. Wamepanga kutumaliza. Na tukimalizia ni kwamba commander anajifunia kwamba Gen Z wameitumwa na Mungu kumsaidia. Alafu tena anasema mtu akimkosea Gen Z watatokea hapo hapo kwa sababu yeye anasimama na wao, pia wao watasimama na yeye. Alafu ingine ni ya kwamba akona a sense of comedy ndani yake. Yani yeye vitu zingine anaongea ni comedy. Hebu tazama hii. Kitu ni Kiingereza. Hata ukienda hospitali Kenyatta kuna daktari wa meno, daktari wa mifupa, daktari wa tumbo. Kama ni mama akienda daktari aangalie, kuna daktari wa tumbo za wamama. Colonize gaina college gaina college gai college gaina gynecology, sawa. Mambo ya Kiingereza tu sisibuane na wewe. Mind your own business. Na Kiingereza yako wewe na kule unaenda. Mimi nimetoka America juicy na sijui Kiingereza. So what? So mnisamehe wale mnafikiria kila kitu ni Kiingereza. Aya, fanya hivi. Hivi. Fanya hivi wewe. Eh? Aya, fanya hivi. Hivi. Aya, fanya hivi. Haraka. Aya, 1 1 2. Wewe, endelea na
kasi wewe. So you see, commander is a vibe. Lakini ile kitu mimi huwa najiulizanga, hizi vitu zote huwa wanafanya saa ngapi? Sinaona hii ni charge. Ama charge kuna time ya break kufanya some gymnastics or ama it's part of the summon. Like, I don't know, but all I know is that commander akona a sense of comedy, akona a way of entertaining people, hata watu wake wa church, and it's just entertaining to watch and listen to him. Thanks for watching this far. I'll see you on my next video. Bye-bye.